What are you doing here? Unajua nimekuja huku kama ninajificha. Majirani huku waza kujiuliza what is that woman doing with a small boy? Acha kujificha kwani mimi hata. Afiki no. No. Unajua uko aje? Siko poa. Sikuwezi kukuhaga mimi. Sasa ni siku hizo unaniringia. Nilikuwa bia na siko in the mood for it. But me si give up. Mimi sasa nani. Unafanya nini huku? Unajua mpaka kiateka anaweza niona pale hasa kwa bia. She was being faceted. Why? Today I come bearing gifts. Ujua musea alirudi home by the way. Nani? Kwa kujua ifo. Si baba ya Kingston. Kwa nulikuwa nafikiria nitaishi. Itanikiwa sigo. Sasa narudi wa mii huyo ajai kwa issue. Mimi mambo yangu na yaezi fanya kazi kama mtu hii. Kama hachuliwi na musea wa nyumba. Huyo ni. Sita ugia vibaya. Nifia nimeokoka. Surprise. Ah. Kada. Mtu ugojia February. Sasa unakuwaga aje. Sijaribu sina make efforts. Sijaribu February. Love language. Haka nikamseka kona kubia nyumba. Hapana haka nikampia. Haka ulipewa na mtu mesu. Hapana. Wewe lazima uharibu kila kitu. Haka nimenunua. Kwanza ujue kuna kitu siku kuwabia. Siku hizi wananiitaga Charles. Charles ni kusema. Kuna mtu anaitwa Charles. Sababu mimi ni king. Siku hizi I'm the provider. Naitwa Charles. King Charles. Ama Shalo. Hile utaona nipoa. Ya jukia kwa tasifani. Sasa unatalibu. Sasa una sindo si hata kwanza appreciate. Siko na talent. Mimi ndio niko naye. Naweza ifungua. Sasa idoli una expect ni bebe aje mpaka kwa nyumba. Kwenda. Una hakika adika na kukaa. Hapo kama andikwa I love you. Kila kwa stupid. Lazima ni make effort. Kula kwa so stupid. Sasa unanionaje mpaka nimekuja na mtoki? Mpaka nimefuga mtoki. Sio mzuri mimi nakupenda jinsi ulivyo. Sasa ujue kwanza haka nimetumia ile pesa nilikuwa nayo ya mwisho, so naomba tu. Sasa umechukua pesa ununue doli. Sisi ni ile ujiga ulikuwa unaniletea hata unanunua mpaka ubwa. Hata sasa unataka kuweka ubwa kwa nyumba atashihua huwa unakaa na shihua huwa kwa nyumba. Nikumbushe kwa Chelsea na kalikufa. Chelsea ni ilikuwa dogi. Dogi ikikufa unasika. You forget it. So, point ni akamona nimeng'ang'ana nimekuletea ka gift. So naomba tu unipe 1,700 ndio nirudishe at least maneno. Sasa uchaniambia hata nibebe simu ama wallet. Si najua unakuwa umejipanga. Afiki do this kana hii doli. Nitakufikia tupatane nini? Tupatane bypass. Wewe acha niende. Unajua huyu ni baba wangu. Kata. Stupid. Bye, love you. Just say tuko sawa. Sisahau kuniwekea 1,700. Huh?